Dada, sinikuulize kidogo. Mimi naitwa Wikilif. Na wewe unatoka shule? Natoka shule. Unasoma wapi? Nasoma University of JKUAT. Mimi kuna mtu amenitumia message hapa. Nimeshindwa kuelewa. Ameniambia hivi sijuu nirudishe kwa Kiswahili alafu nielewe. Najua kusoma. Anasema I me and myself. Unataka niseme kwa Kiswahili? Yeah, kwa Kiswahili. I ni macho. Macho. Oh. Alafu me. Mimi. Mimi. Si wewe. Mimi. Sasa anasema mimi ama wewe? Haushtaki kushika. Aye macho, mimi. Alafu mimi. And yourself. Wewe na wewe na wewe mwenzako. Oh, sasa anasema mimi na yeye. Na wewe mwenzako, wewe. Mweshika. Oh, sawa, asante. Haya. Dada. Dada kidogo. Dada kidogo tu niongee na wewe, kuna kitu hapa kwa simu mtu amenitumia. Dada wewe, mimi naitwa Wiki. Natoka huko chini hapo, unaona hapo inaitwaje? Nimesahau. Kuna mtu ananitumia hapa message, SMS. Ananiambia I me and myself. Inamaanisha nini kwa Kiswahili? Wa, ati I, me and yourself. Wewe ndio usikii. I, mimi, I, okay. I, M na I. Kwa sababu niko na raka. I inamaanisha mimi, me, wewe, then yourself. Sasa hata wewe umenisaidia nini? Ah. Oino ni okundi, hatu za kaka. Ndi sana anu mararunu za balikuni. Ata mwalimu, unu za aliza mkarimu. Mwalimu. Hello mwalimu. Hi, good morning. Yeah. Yeah. Hey. Sasa, yeah. Mwalimu mimi si chakuja kusoma. Chakuja kusoma? Yeah. Na wanisumbua, niko na wanafunzi wananikoja. Kuna kitu nimekuwa nikitafuta. Kuna msichana mwingine aliniambia I and me and myself. Akaniambia nikipata hiyo kitu tutaenda na yeye Dubai. Sasa nimetafuta hiyo kitu nimwambie kwa Kiswahili. Msichana. Yeah. Aniambia nikitafuta hii kitu inaitwa I and myself. I and me and myself. Nikijua nimwambie kwa Kiswahili. Ata tutaenda na yeye Dubai. Sasa nimetafuta watu wananidanganya. Kanga ni bandu banende wivu mwalimu, watu wako na wivu. Yaani unaona? Mtu akijua tu nimemwambia tu nitaenda Dubai, yeye analoba na hawezi niambia tena. Ati. Yani aki hiyo kitu imeniuma tu nikijua unajua naenda Dubai. Ah, burudia hiyo ujumbe. I me. So tunaanzia pole pole. I kwa Kiingereza ni wewe. Oh, I ni mimi. Ni wewe. Hii. Sasa hao watu wengine walikuwa wananiambia I chimo ni yani macho. Hao ni watu those are literate video. Ongea Kiswahili. Ongea Kiswahili yeye. Ni wana Manyono no wale marubu kuswapo ina hapa kula kwa sana lusu hili duzungu. Ni hao ni watu hawajasoma. Oh yeye. Nadhani kwa sababu hata wanadhani I kwa Kiingereza ni macho, so walikuwa na kutafsiria. Oh. Sasa I ni mimi. I am me. Wewe. Me sasa me. Mimi bado ni wewe. No, kahanja kumbe. Mimi bado ni wewe. Sasa wewe pia unataka kukua na wivu? Hapana. Ebu, ama tuelewane, rudia, si unasema I, me and myself. I ni wewe. Mimi bado ni wewe. Alafu myself? Myself bado ni wewe. Sasa nikimwambia hivyo vitu itakuwa sawa? Yeah, itakuwa sawa. Mtaenda Dubai kama akuchezei. Sawa. Mana wapa sana umbe ilo labona.